Jiunganishe na Dakika za Uzima. Unatazama Dakika za Uzima. Wengine ni madeni yamekamata maisha yako. Umejaribu lakini hakuna namna. Roho za madeni zimekamata, roho za umaskini zimekamata. Nisikilize, hii ni saa ya Bwana. Hii ni dakika ambayo Mungu amekusudia kukutoa, amekusudia kukuvusha. Anasema inatosha. Namna ambavyo umeteswa, namna ambavyo umeonewa, namna ambavyo umehangaika, namna ambavyo umesumbuka, leo nina neno juu yako ya kwamba yatosha. Bwana alipowaambia ya kwamba inatosha, akawaambia waambie wageuke upande wa kaskazini. Nami nataka nikwambie leo, geuza imani yako na umwelekee Bwana na uliamini neno hili ambalo Mungu amenipa ya kwamba inatosha. Wengine imefika mahali natamani kuacha huduma, natamani kuacha utumishi, maana umesemwa sana, maana umenenwa vibaya. Unasema kama wokovu wenyewe namna hii, bora niache, bora niache, bora niache. Bwana ana jambo na wewe, Bwana ana kusudi na wewe, Bwana ana mpango na wewe. Wengine nasema kama utumishi ni huu, bora niache niendelee na shughuli nyingine, maana mateso ni mengi, maana tabu ni nyingi. Bwana na neno na wewe, anasema inatosha. Mateso ulionayo yatosha, tabu ulizo nazo yatosha. Yeye ameshuka, yeye amekujia, na mahali ulipo iko nguvu ya Bwana, iko nguvu ya Bwana, iko nguvu ya Bwana. Yuko Roho wa Bwana mahali hapo ulipo. Roho wa Mungu anatembea ili akuondoe kwenye lutezo, akutoe kwenye ule ugonjwa, akutoe kwenye hicho kifungo ambacho ni miaka mingi umeteseka, ni muda mrefu umehangaika, ni miaka mingi umekwenda huku na kule, haujapata msaada. Wana wa Israeli walizunguka miaka 40, wanazunguka, hawaifikiri ile nchi ahadi. Sijajua ni jambo gani ambalo limekufanya hata ukate tamaa, hata kiwango cha imani yako juu ya Mungu kishuke, upendo wako kwa Mungu ushuke. Yuko Mungu sai. Hii ni dakika ambayo Bwana amekusudia kubadilisha historia, amekusudia kugeuza historia, amekusudia kubadilisha mambo katikati ya maisha yako. Inatosha ulivyoonewa. Umefungwa kwa muda mrefu, umekuwa mateka kwa muda mrefu. Ndoa yako imekuwa mateka, mume wako amekuwa mateka, watoto wako hawaeleweki. Umelia. Yatosha. Bwana amekusudia, anasema geuka, badilisha mtazamo wako, badilisha namna ya maombi. Anza kumshukuru Mungu, anza kumwambia Bwana asante, anza kumwambia Mungu na kushukuru kwa sababu umetenda, kwa sababu umefanya. Acha tena kuomba, mwambie Bwana asante, maana umenitokea, maana umenifanyia njia, maana umenifanyia mlango. Jambo limeteswa kwa muda mrefu, lakini Bwana umenifanyia njia. Maana anasema yatosha, anasema yatosha. Haukuona njia, hawakuona njia ya kufikia nchi ya ahadi, mpaka Mungu alipolituma neno lake yakwambia geukeni upande wa kaskazini. Leo ninakwambia ya kwamba inua imani yako katika Yesu Kristo. Wengine metegemea kafara, wengine metegemea mizimu, wengine ni madhabahu za kifamilia zinawatesa, zimewafunga na bado mnaendelea kuitumikia, zimewakamata na bado mnaendelea kuiabudu. Lakini saa hii ni saa ambayo Bwana anataka kujidhihirisha kwenye maisha yako. Yeye aliyejidhihirisha katikati ya wana wa Israeli wakiwa katika hali ya kukata tamaa, ya kupoteza matumaini. Kuna ugonjwa umekamata maisha yako, umefika mahali unasema bora nife,
bora nife. Sikiliza, hautakufa, hautakufa, lakini liko kusudi la Bwana kupitia ugonjwa ulionao. Iko heshima ya Mungu kupitia taabu ulionayo. Iko heshima ya Mungu kupitia jaribu lilonalo, na ndio maana amenituma, anasema yatosha. Inua imani yako, inua imani yako, inua imani yako, inua imani yako mahali ulipo. Mtazamaji wangu, nguvu ya Bwana ipo, Roho wa Bwana yupo, Mungu yupo, yupo akutokee. Kati ninaendelea mahali ulipo, nasema niko hapa Bwana. Mwambie Bwana niko hapa, mwambie Bwana niko hapa. Yatosha nilivyoteseka, yatosha nilivyosemwa vibaya, yatosha nilivyoonewa, yatosha nilivyoaibishwa. Ni saa ya kutukuzwa, ni saa ya kuinuliwa, ni saa ya kufanywa upya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama ni ugonjwa ukuachie, kama ni laana zikuachie, kama ni mikosi ambayo imeandama maisha yako, natamka kwa jina la Yesu ikuachie, uwe huru kwa damu ya Yesu. Kipi kimefunga maisha yako? Una imani tena? Una furaha tena? Kuna watu wanawaza ya kwamba bora nijue. Hakuna faida kujua, hakuna faida kujua. Hakuna faida, faida haipo kujua. Geuka, umwelekee Bwana, umwelekee Bwana. Inulia Bwana mikono yako, inua imani yako mbele za Bwana. Liamini jina la Bwana, muamini Yesu. Anaweza kubadilisha, anaweza kugeuka, anaweza kugeuza, anaweza kubadilisha maisha yako ukawa mtu mwingine. Usijikatie tamaa, Mungu ana mpango na wewe. Ni kweli watu wamekudharau, ni kweli jamaa na ndugu zako wamekuona sio lolote, ni kweli wazazi wako wamekutupa, wamekuacha, hakuna upendo wanaoonyesha kwako. Lakini nataka nikwambie saa hii, yuko anayekupenda kuliko wazazi wako, yuko anayekupenda kuliko baba yako, kuliko mama yako, yuko anayekupenda kuliko watoto wako, naye ndiye aliyenituma. Anasema dharau zote zilizokuwa juu ya maisha yako yatosha. Analo jambo anataka kufanya kwenye maisha yako, lakini sharti ugeuke, ugeuke. Geuza tumaini, geuza mtazamo. Umewaza kushindwa, umeona kushindwa. Ndivyo walivyoona wana wa Israeli kushindwa, lakini Mungu anawaambia bado hamjashindwa, maana niko pamoja nanyi. Geuka, geukeni. Kwa hiyo kumbe kazi walionayo ni wao kugeuka. Inawezekana umeenda mbali na Mungu. Mungu anasema geuka, umrudie Bwana. Rudi kwa Mungu, njoo kwa Mungu, tazame Mungu. Wengine mmekuwa na michanganyo na ndio maana mwezi kumwona Mungu, lakini Bwana ana neno kwa ajili yako. Anasema inatosha taabu ulio nayo. Wengine, kuna watu mnawadai, miaka imepita, wanawazungusha tu, hawawalipi. Bwana anasema yatosha. Saa ya Bwana imefika, ili Mungu ajidhihirishe ya kwamba ni Mungu kwenye maisha yako, ili Mungu ajidhihirishe
ya kwamba yeye ni Mungu, hakuna mwingine. Anasema geuka, umtazame yeye, umwangalie yeye. Nami nasema mwamini Yesu ambaye nakuhubiri. Yuko hapo, hayuko mbali. Yesu yuko mahali ulipo, na hii ndio sauti na gonga. Fungua mlango, amini tu, amini tu ya kwamba inatosha, inatosha. Nataka nikuombee mahali ulipo, nataka nikuombee mahali ulipo. Inua tabu yako mbele za Bwana, inua macho yako mbele za Bwana, alafu sema na mimi maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako ya kwamba yatosha nilivyozunguka, nilivyotabika, nilivyosumbuka katika teso hili, katika dhambi hii, katika kifungo hiki. Bwana umesema yatosha. Naam, ninageuka sasa, ninakutazama Yesu, ninakutazama Yesu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa utukufu. Unisaidie, unisaidie, unisaidie. Yesu, unisamehe kama kuna mahali nilikosa, kama kuna mahali nilienda ndivyo sivyo. Bwana nisamehe, unitakase. Ninaweka tumaini langu kwako Yesu Kristo, nami ninakushukuru kwa sababu umenitendea, kwa sababu umenivusha, kwa sababu umenifanya kuwa mpya. Asante Bwana Yesu kwa neema yako. Baba mtakatifu, nakushukuru. Asante kwa neno lako ambalo umenipa kwa ajili ya mtazamaji huyu. Mungu uliyesema yatosha katika taabu yake, katika teso lake, katika msiba wake, katika kifungo chake. Mungu ukalithibitishe neno lako. Roho Mtakatifu, najua uko mahali alipo. Bwana, thibitika, ukaponye, ukafungue, ukatakase, ukaweke huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukaondoe kila msiba, kila taabu, kila laana, kila mikosi, kila magonjwa, kila namna ya virio ndani ya maisha yake. Yawezekana ni katika ukoo, kwenye familia, kwenye nyumba, Bwana, kwenye ndoa, kwa watoto, katika jina la Yesu. Mungu uliyesema yatosha, na ni kweli yatosha. Bwana, thibitika ndani ya mtazamaji wangu katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu athibitike kwenye maisha yako, akufanye kuwa huru. Amen. Mtazamaji, Mungu akubariki. Nami niliko jambo ambalo Mungu amefanya kwenye maisha yako. Itumie tena nafasi hii sasa, niendelee kukualika kuendelea kufuatilia vipindi hivi kila siku ya Jumanne, dakika za uzima, Jumanne na Jumamosi, lakini pia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile YouTube. Lakini usisahau kusubscribe na kushare ili watu wengine wajue kinachoendelea kupitia EAGT Mashujaa Media TV, na katika mitandao yetu Facebook, Instagram na TikTok. Fuatilia huko, lakini endelea kualika watu waendelee kusubscribe, waendelee kushare ili Mungu aendelee kuthibitika kwa watu wengi. Nami nataka nikwambie, utakapofanya hivyo, ziko baraka ambazo Mungu ataachilia. Utakuwa umehubiri pamoja nasi na Mungu ataachilia baraka zake kwenye maisha yako. Ni jambo dogo sana kusubscribe, lakini jambo dogo sana kushare. Lakini utakapofanya ili watu wengine waendelee kumjua Mungu, Mungu atakutazama wewe na Mungu atafanya jambo kwenye maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Endelea kutufuatilia. Shalom, shalom. Jiunganishe na Dakika za Uzima. Unatazama Dakika za Uzima.